Hello my beautiful subscribers, asanteni sana kwa kuwa nasi na karibuni darasani. Leo nitakufundisha butu la rasta la kunyonga kwa nywele fupi, fupi kabisa kama mnavyoziona. Pia kabla ya kuanza maelekezo, tafadhali naomba usubscribe kwenye YouTube channel yangu ili channel yetu iweze kufika mbali. Asanteni. Kama mnavyoona mwanafunzi wetu ameshakata kibutu chake, anakwenda kuzungusha rasta kama hivyo mnavyoiona, anazungusha akihakikisha kwamba nywele imekaza chini kabisa. Anaweka kamera sawa hapo ili kuhakikisha kabisa mnaipata engo nzuri ambayo mnaweza kuona kitu kinachoendelea. Mwanafunzi wetu anaendelea kuzungusha hapo na kuzigawa nywele, kisha anakwenda kuongeza rasta kama unavyoongeza kwenye knotless. Ukitumia njia hii kwenye kusuka vibutu vya kunyonga, kwanza vinakuwa neat na pia vinakuwa havichomoki kwa urahisi. Tofauti na ile kwamba umekunja rasta alafu unakwenda kusokota nywele, nywele yako inakuwa inachomoka baada ya muda fulani. Lakini unapokwenda kuongezea hivi nywele yako inakuwa haichomoki. Nitaonesha tena hapo. Kibutu chako ndo hicho umeshakikata. Kibutu chako ndo hicho. Jamani, unakwenda kuzungusha rasta, unaizungusha hapo chini, uhakikishe kwamba butu limekaza. Butu limekaza. Jamani, napatikana Kilimanjaro, Majengo. Ninafundisha wanafunzi kwa bei nafuu kabisa. Na pia kama unatafuta msusi, napatikana Kilimanjaro, Majengo. Namba zangu nitakuwekea hapo chini ili uweze kufika. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana. Tunawapenda, tunahakikisha kwamba mmejifunza na kuelewa. Kama mnavyoona mwanafunzi wetu anachokifanya, nywele za mteja wetu amezigawa hivyo na anakwenda kujaza rasta, anaendelea kuongeza rasta. Ndio kibutu kinakwenda kutokea na nitaonyesha final results. Jamani, karibuni sana, sana sana sana. Tunawapenda, tunaomba kujifunza pamoja na sisi. Usisahau kusubscribe na kulike na kucomment. Asante.